Unajua huku mjini tunapokutana ni rahisi kusema namfahamu vizuri kwa sababu tumekaa kwenye urafiki miaka 5. Nani kakwambia? The moment mmefunga ndoa mnaanza upya. Na mkipata wachumba muwashirikishe wazazi. Waambie wazazi, mwambie mchungaji, kiongozi wako, mshirikishe. Nyingi vijana huwa wasikilizi, wanawaza ukumbi, wanawaza suti, wanawaza magari, they don't pay attention, na muda mwingi unazungumza mchungaji pale mbele, wako kwenye simu. Naam, ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Nishati ya Elimu, na ni kipindi ambacho kinaibua hojaji, lakini pia kujadili baadhi ya mambo, na tunaenda mbali zaidi kwa kutoa elimu katika nyanja mbalimbali, jamii yenyewe, elimu yenyewe, mahusiano na mambo mengine mengi. Ni kwa nini kumekuwa na matukio mengi sana yanaibuka, hasa matukio ya mauaji katika ndoa au mahusiano? Aswalula, imekuwa ni jambo la heri sana kukutana na baadhi ya watu. Mimi niseme tu kwamba Mr. Rami, kipindi cha Nishati ya Elimu kinatuunganisha na makundi mbalimbali katika jamii. Na kama ulivyosema, leo tuko na baba mchungaji, atajitambulisha kwa jina, na baada ya kujitambulisha basi tutaenda kwenye mada yetu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya leo kuwafikia Watanzania ambao wataweza kuiona. Asante sana. Naam, karibu sana. Asante sana. Mimi ni mchungaji Modesti Pesha, ni chaplain wa USCF, ni ushirika wa Kristo wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati chini ya Jumuiya ya Kristo Tanzania, sasa kwa tawi la mahali hapa Chuo cha Elimu ya Biashara Dodoma. Mchungaji, tumekuwa tukizungumza na wadau, wafanyabiashara, viongozi wa siasa kuhusiana na hii mada ambayo tungependa na tupate elimu kwa nyanja ya dini. Amini, kwa upande wa kidini imekaa vipi? Kumekuwa na matukio haya, mchungaji, na imani hata na wewe umekuwa ukiasikia, ya kwamba mwanaume anamuua mke wake kutokana na wivu wa mapenzi, au mwanamke anamuua mume wake kutokana na wivu wa mapenzi. Sasa tunataka tufahamu hasa kwa upande wa kidini, au pia unaweza kuzungumza kwa ujumla. Kwa uelewa wako, nafikiri ni kwa nini haya mambo yamekithiri sana hivi sasa? Kwa mujibu wa swali lako, mwanadamu jinsi alivyoumbwa, kama ambavyo anasema moyo wa mwanadamu ni kichaka, sisi katika imani yetu na mafundisho tunasisitiza habari za kumpenda jirani yako kama nafsi yako, na kimsingi hiyo ndiyo amri ya pili inayofuata amri ya kwanza, kumpenda Mungu wako kwa nguvu zako zote, na tumeelekezwa hivyo. Sasa kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinachangia vitendo hivi vya ukatili ambavyo vinapelekea mpaka kifo. Nikichukulia kutoka katika maandiko matakatifu, Luka sura ya 6 mstari wa 31, pale kuna golden rule. Golden rule ni kama ni maarifa ambayo wanadamu wametengeneza, lakini kimsingi natoka kwenye maandiko matakatifu. Luka 6:31, yale msiotaka watu mnayotaka watu watendee ninyi, nanyi watendeni vivyo hivyo. Na upande wa pili ni the opposite, kwamba yale ambayo hutaki wa kutendee usimtendee mwenzio. Kwa hiyo sisi tunafundisha, tunahimiza, lakini bado mwisho wa siku mtu anamtendea ukatili mwenzake. Bado kuna ile natural justice ambayo inazungumzia usimhukumu mtu bila kumsikiliza. Kwa hiyo mpaka inafika hatua mtu kumfanyia mwenzake vitendo vya ukatili. Ziko sababu ambazo mimi nilivyofuatilia wakati mmeniambia kuhusu agenda, nikakuta Queensland University ya Australia walifanya research, wakagundua sababu za kuuana. Moja wapo ni wivu, ambapo sasa ndio mnatokeza mada ya wivu wa kimapenzi mpaka kumuua mtu. Lakini pili wakataja tamaa ya mali. Alafu tatu inatajwa mapenzi kama mapenzi, kwa sababu sio kila mauaji ya kwenye mapenzi ni kwa sababu ya wivu. Wakati mwingine mtu kampiga tu mume wake au mke wake akamuua au kumsababisha majeraha, sio kwa sababu ya wivu, lakini kwa sababu yuko kwenye imaa yake. Lakini na mimi nilivyopima nikaangalia vitendo hivi vinatokana hasa na mambo makubwa matatu. Nimeangalia hasa katika kipindi hiki kwa nini vifo vimekuwa vingi sana. Kuna changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Nini kifanyike pale tutakuja kujadili baadaye, lakini pia kuna changamoto ya watu kuiacha ibada. Asilimia kubwa ya ndoa ambazo zinavunjika na rate kubwa ya divorce au mauaji yatokanayo na wivu wa mapenzi ni ndoa changa za vijana kwa asilimia kubwa. Sasa kuacha ibada, vijana wengi hata ibadani hawaendi.
Yaani mtu anapomaliza kufunga ndoa pale kanisani, akiondoka harudi tena mpaka anafikisha watoto 3 4, haingii kanisani. Kuacha ibada ni tiba ya vitu vingi. Unaposikia neno la Mungu pamoja na nyimbo, kwa sababu zile nyimbo tunamsifu Bwana, sisi tunapata therapy, tunapata uponyaji wa ndani. Kwa hiyo kuacha ibada inachangia tena kwenye tatizo la kwanza la matatizo ya afya ya akili, lakini jambo la tatu nililoligundua ni malezi ya wazazi. Lakini pia kuna changamoto ya watu kuiacha ibada. Asilimia kubwa ya ndoa ambazo zinavunjika na rate kubwa ya divorce au mauaji yatokanayo na wivu wa mapenzi ni ndoa changa za vijana kwa asilimia kubwa. Sasa kuacha ibada, vijana wengi hata ibadani hawaendi. Yaani mtu anapomaliza kufunga ndoa pale kanisani, akiondoka harudi tena mpaka anafikisha watoto 3 4, haingii kanisani. Kuacha ibada ni tiba ya vitu vingi. Unaposikia neno la Mungu pamoja na nyimbo, kwa sababu zile nyimbo tunamsifu Bwana, sisi tunapata therapy, tunapata uponyaji wa ndani. Kwa hiyo kuacha ibada inachangia tena kwenye tatizo la kwanza la matatizo ya afya ya akili, lakini jambo la tatu nililoligundua ni malezi ya wazazi. Wazazi hawazungumzi na watoto namna ya kustahimili ndoa, na upande wa pili vijana hawapendi kwenda kwa wazee kuomba ushauri. Yaani vijana wanabeba kila kitu wao wenyewe, wanafikiri wana majibu ya kila jambo kwenye mitandao, wakati kimsingi tangu zamani ndoa ikiingia mgogoro wazee wanaitwa. Lakini leo hii tufanye utafiti, ni vijana wangapi kwenye ndoa wakipata shida wanawaita wazee? Na ni wangapi wanakwenda kwa mchungaji kusema, mchungaji mwenzangu amenishangaza jambo 1 2 3? Ndio maana wanauana, kwa sababu wamepuuzia wazazi, wamepuuzia na kanisa.